Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2026, ikiwa ni maazimisho ya sikukuu ya wafanyabiashara maarufu kama Sabasaba. Haya ni maonyesho ya 50 tangu kuanzishwa kwake. Katika Sabasaba hii hali imekuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo tumeweza kuzishuhudia sikukuu hizi katika miaka ya nyuma. Lakini nini ambacho kimechagiza au kimeleta utofauti wa sikukuu hii kwa mwaka huu? Ni uwepo wa viashiria ama uwepo wa vuguvugu la maandamano ambalo lilikuwa limepangwa au lilikuwa weza kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Hali hii imeweza kusababisha kusuasua kwa watu kuweza kufika katika maeneo ya viwanja hivi vya Sabasaba, lakini bado kwa namna moja ama nyingine tumeweza kushuhudia wananchi wakitoka sehemu mbalimbali wakiweza kuhudhuria katika viwanja hivi vya Sabasaba na kuweza kujipatia mahitaji yao mbalimbali na kuweza kutembelea katika mabanda tofauti tofauti. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Fatma. Vipi Sabasaba ya leo umeionaje? Iko poa, lakini tumepata baraka ya mvua, sio mbaya. Ni mara yako ya ngapi kuingia Sabasaba? Ni mara yangu ya kwanza. Ni mara yako ya kwanza. Ni vitu gani ambavyo unaona tofauti ambavyo unahisi kwamba wewe kama mtu ambaye umeweza kufika katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba umeweza kunufaika mbali na mtu ambaye hajaweza kufika katika viwanja hivi vya Sabasaba? Nimeona vitu vingi, pia kuna punguzo za biashara. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Mazingira, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza. Mazingira yao ni mazuri sana hivyo, na kupata bidhaa kwa pungufu, naweza nikasema hivyo. Nimenufaika na vitu kama hivyo. Unatoa wito gani kwa watu ambao bado hawajafika katika viwanja hivi vya Sabasaba, ikiwa serikali imetangaza kwamba siku zimeongezeka? Awali ilikuwa ni mwisho ni tarehe 13, lakini sasa tunaenda mpaka tarehe 14. Unatoa wito gani kwa watu ambao hawajafika Sabasaba? Waje kwa wingi, kwa sababu waje kwa wingi watajipatia vitu kwa bei rahisi. Hivyo. Shukrani sana. Asante sana.